Tulisi. Mnajua sasa? Mnaonekana kwa TV. Sasa ninataka mwambie watu. Mimi mnajua naitwa nani? Yes. Naitwa nani? Matemo nani. Aya. Na huku kunaitwaje? Kiambu sub county. Kiawaroga. Wacheni mama. Na hapa kunaitwa Gekafo? Na Futi. Eh. Si nyinyi mnawatembeleaga wapi? Ati nawatembeleaga wapi? Primary school. Nawaletea nini? Zawadi. Zawadi? Yes. Eh, kwa sababu nyinyi ni watoto wazu? Wazuri. Wazuri. Na si tulisema mtasoma kwa bidii? Yes. Mnataka mkiwa wakubwa? Muwe watu wazuri? Yes. Nani aliniambia niko smart? Yeah, niko smart? Yes. Nani mwingine atataka kuwa smart akiwa mkubwa? Mimi. Wewe? Oh, good. Jipigieni makofi. Sasa ninataka muambie marafiki wangu, wanamuona wakiwa Bali. Wengine wanawaona wakiwa Amerika. Yeah. Ni nani atapenda kwenda Amerika? Mtataka kwenda? Yeah. Wengine wanawaona wakiwa London. Wengine wanawaona wakiwa Nairobi. Eh. Na siku moja nitawapeleka. Mtataka kwenda Nairobi? Yes. Mbebwe na nini? Na ndege. SGR. Yes. SGR idagi Nairobi. SGR inaidaga Mombasa. Basi. Yeah. Mpeleke town muone. Yes. Amujaenda town? Tumeenda. Nani ashaenda Nairobi? Mutu aongee kweli mwenye ameenda Nairobi. Mimi. Wewe mlienda na nani? Mama. Mlikuwa Nairobi? Yes. Wapi? Kwa aunti. Haya, mwingine amesema alikuwa Nairobi. Mama.
Baba yako? Anakaa Nairobi? Wapi? Mulikuwa Nairobi wapi? Kunaitwaje? Haya, mwingine alienda Nairobi. Anasema yeye hajawahi enda. Wewe ulienda? Wapi? Nairobi wapi? Uliona nini? Maji. Unajua mimi sikuwa najua Nairobi nikiwa mdogo. Mimi sikuwa ninaenda Nairobi, sikuwa ninajua Nairobi. Wakati nilisoma, nikawa mkubwa, nikajua Nairobi. Sasa hawa wengine hawajaenda Nairobi, si ndio? Yes. Mtaenda mpaka muone ile nyumba kubwa inaitwa Hilton. Town. Alafu sasa tukienda Nairobi mtataka kukula nini? Chips. Yogurt. Pizza. Yes. Munajua pizza? Yes. Muliona wapi? Kwa TV. Ati muliona wapi? Kwa TV. Pizza? Yes. Ah, hiyo sinita. Life. Life. Wapi? Hapa kwa mwacha. Picnic. Nani alikuwa ameleta? Watu? Yes. Oh, wale wanakujaka kutembea na gari? Yes. Waliwapea? Hawana. Hawakuwapea? Si mimi, na bwana mnaongea kisuku leo. Leo si siku ya shule. Mimi nitanunua pizza niwaletee. Unaona katoto kangu hapa? Eh? Yes. Unaitwa nani? Hebu ambia watoto unaitwa nani? Mnalilikana kanaga kamrona. Leo ukikoria, angalia hapa baba. Unaitwa nani? Kanare. Na mamu yako anaitwa nani? Mate. Masi. Tumpigia makofi, unaona najua mama yao. Uko nimrona kanaga aka riu kanaga kanega tuikire gakwa. Riu onakeraga andu mama angu atakuja na gari anirete yogurt. Nikaria gatwana turia ndatwarire children's home. Nimwakaririkana? Yes. Twana turia twatigirwo ni nyina twi tutatu twana tunini twiringi ona ndituware thukuru children's home. Tugobavoa gatugira gwahi twahingana kogaka gaikaraga na aciari akwa. Gauka gukarora gakarehera nguo yariwe igwa nikoe karugaga mama yangu anaitwa Masi atakuja na gari na riu neno akigwa nikamwira sasa nataka mtu aseme jina yake Gracious na Mkuru. Na mtu anasema kwa sauti Gracious na Mkuru. Na huyo umebeba Joy. Agnes Kerubo Biore. Nakio goteva. Kwani huyu ni wenu yako na nguo kama yako? Huyu ni wetu. Oh, mko smart. Hata nyinyi. Na huyu anaitwa nani? Frida. Frida Mora. Oh, Frida Mora. Biore. Haya, na wewe? Ifonye kesa. Mlembe. Ebu nisalimia na kikwenu. Mbuya. Ni mukisi? Yes. Biore. Biore. Kwani amujui lugha yenu na wewe? Happiness Mora. Agnes Mora. Happiness. Oh, Biore Mora. Biore. Kwani amujui? Nango. Idi nade. Kwani hapa hakuna mtu anajua kabila yake? Mimi najua. Huyu ni Mjaruo. Kinyi. Wewe unajua? Yeye ni nani? Huyu ni Kisi. Kisi Biole. Biandi. Na kiko teba. Biandi. Wamanye tie kikuyu. Kwaga. Emanya mchoka. Ema nyanchoka. Wewe unajua Kisii? Yes. Oh, Biore. Ogende. Ungwani mami tu. Mamo mino. Mamo mino. Nasike.
Mulebe. Isalimie na yenu. Oriana. Anasema Oriana. Hiyo ni Oriana. Oriana ni kibaruya. Oriana, omwana umulamu. Abigarani. Abigara wa jiro ehe. Lutakara kana toa mdomo. Sema vizuri. Susan wa boy. Nani mwingine hajasema jina yake? Judy Kerubo. Violet Kemuko. Anastasia Najama. Na haka kanaito? Ladies Maticha. Maticha. Na haka? Babu. Sema jina? Nyambura. Nyambura. Sasa ni nani anajua nini? Nani anajua poemu moja dio? Poemu moja? Sasa mtu aseme poemu moja dio. Mimi najua shairi. Shairi. Wewe na huyu waseme sasa alafu tuibwe wibo moja, muambie wageni kwa heri, na muambie wakuja watembeleke waroga primary school. Ni nini mtataka kuletewa kwa school? Zawadi. Vitabu. Uniform. Na ni nini mtataka kununuliwa mtu akikuja na bamu nzuri? Encyclopedia. Bag. Tracksuit. Bag. Na vitabu za kusoma. Oh. Sasa sema basi shairi. Nikasia hodiori. Nikuwa mlango. Nikapata ni shetani. Nikapiga koti moja. Akalia oi oi. Nikarudi nikalala. Nikasia hodiori. Nikafungua mlango, nikapata Bwana Yesu, nikakaribisha kwa chai na mkate. Asanteni. Haya, naye mtu wa memory verse ni yule. Sema na sauti. Philippians chapter 10 verse 14, it says, do not be afraid, because I am your God, that nothing can destroy you. I will protect you and save you. I will protect you and save you. Thank you. Samson, the 9:13 to 14, it says, you created every part of me, you put me together with others. I praise you because you are to be feared. All you do is strange and wonderful. I know it with all my heart. Huyo amekuja saa hii? Yes. Oh, leta hiyo nani? Ukate. Aseme jina yake haraka. Sasa wewe utakula nini? Kapati. Bae, uti yako mote. Sawanda you are, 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 S
sasa ni hivyo. Si niliwaambia mnaona na watu mpaka wako America. Yes. Leo mama gaithia ni moko gaithika. Yes. Ni mwa gaithio ni rere. Yes. Ni Mary Alexis mweke yugo. Ni mwa gaithio ni Susan Wabui. Ni mwa gaithio ni Redia Kim. Ni mwa gaithio ni Trace Mamake Eugene. Ni mwa gaithio ni Msojogona. Ni mwaga idio ni Francis Kimotho. Ni mwaga idio ni Betty. Anita Tishley. Busho Kega. Florence Gathu. Na maroli ya goku ni kutamere igweta watea. Goku ni kia aroga. Eni. Kafu na futi. Eni. Asi alia nyumari utaka wero leko. Ini na mutikane tigire uguo ni mwana na mamito na babaitu matuaga macani indi mwiraga uguo ri mundu ni athomaga nake na kio ni mwageithio ni riri ni riri kazi Florence Gathu kathe Marvin ni mwageithio ni riri ni Mario ni muthoni Amaroli atiriri ati uri ndaranoga ni gukua mwana mutimire guku tutinogaga na ni munaga ngu mere ni munaga ngu na mugata hamai ni igana mataga mai jipigie ni makofi rugo mwana timurito ta ngwitiguo ni na mwaga mundu akarora kana kao Dori Siko ni amugeithia Liza Tere ni amugeithia Gaseriani ni amugeithia. Kinywa Mwangi ni amugeithia. Jenny Johnson ni amugeithia. Tiffany Mash ni amugeithia. Rumi wara mwageithio. Ari Sigema ni amugeithia. Soso Miji Miji ni amugeithia. Miriam Gordon ni amugeithia. Jude ni amugeithia. Lilia ni nyabura. Oh, the marauga atiriri. Ati muri athaka muno. Thank you. Na mumere atiriri. Marindehe ndimugiuka kumucerera thukuru etiguo. Ni muthome mutuke twiritu twega na tuhitu wega. Niguo rumo mugathia Nairobi mugekira iratu njega mugekira mithese platform tasiakwa ini na gaswiri gagathondekwa wega ona ni ndejagwo kwa jatoyo uno wona ndina kega ini riu na nyu muthome kwa bidi nimefurahia sana na kesho mkienda shule musalimie watoto wengine na msalamie walimu si ndio? Yes. Na nilikuwa huko juzi. Mliniona? Yes. Nilikuwa mwana secondary. Yes. Bado ninatafuta tanki ya Kiwaroga primary. Tutawaletea. Yes. Amtakuwa mnachota nini? Maji. Mnabebaga maji mkienda shule? Yes. Oh. Sawa sawa. Sasa wageni tuwabiaje hawa watu wanawaona. Wawe na siku njema. Na tuwabie wabarikiwe. Wabarikiwe sana. Sasa hapa mnajua kunaitwa kwa nani? Hapa kunaitwa kwa nani? Kwa Manase Nungari. Hapana. Kwa Manase. Kunaitwa kwa nani? Kwa Manase. Kwa Wamasi. Na ule mse anaitwa nani? Ni baba ya nani? Baba ya Mase Nungari. Mase Nungari. Ako wapi Mase Nungari? Ndio huyu hapa. Munampenda? Yes. Hata mimi si ninawapenda. Yes. Sasa muende nyumbani ni wangapi anaenda kupika? Nyani, unaenda kupika? Yes. Muende mpike. Si ndio? Kwa sababu nyinyi ni watoto wazuri na nitakuja kuwatembelea. Hakuna mtu hajapata kitu. Yeah.
Sasa hiyo time nyingine kwa sababu hakuna soda na wanunulia nini? Mtu ako na mosheme. Yu, eh? Ana pia na mtu ako na mosheme. Nani? Kwa nini anapia watu hapa? That is bad manners, you guys. Alikuwa wapi? Mm, na unajua watu wanafurahi wanasikia mnajua kizungu. Ati what are you telling her? Be with discipline. To have discipline. Yes. You speak English? Yes. In Kiaroga Primary? Yes. Ah, very good and keep it up, thank eh? You. Bye bye na kila mtu asalimie mzazi wake. Yes. Bye. Yes. Even thank you. Thank you mono mono nyodo wa gwikara mwitund twana tutukinyona no mwaka turi atwanyona tunyu methutha na ndake na mono ninyenda gutwikira hinya guko ndimwirani kwa macani ndue kana ndamwonetie macani no ndimwonie Masani mau murona ni mwaciari atwana tu matuaga taru gutire na macani in fact ona kwena thina wa irio na nikio murona maundu maturo kana nyambite riu kwa ba gutiga tondu kungithi uguo na ni mekwaga irio na ona ni kuri mararagira taru mungirora macani maya riu maya matire na dalili ya gukorwo ma ni ma ni ma Unilever o ku murona kuru gogo ni kwa gwetago Eden Tea leo na mama nyumba mau murona nimo maheagwo makagaya na andu family ciganona kugo twana tutwambatirira kuu leo macani maya kwaga macani ukona thina muno taru macani ni murona uria mahana to gutiri na mbura na leo marihagwo na gutua macani leo gutiri macani leo na ndureti leo andu ingiciria kuhoera irio ne ya makambi maya tondu matege ama matege meagira kindu gigwitwo macani maya na rigutire otherwise ngai amurathime muno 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 nitukwaraniria later thank you so much ona twana tugukorwo nitwamekira hinya riu guku twana tuigana uguo tukoragwo twi maundu maingi muno nituo tukuruga tondu aciari ningi ni marithie ifarua matukirirwo nituo tuloraga twana twao riu ndi mucii by the way niko nyumbani niko kwetu nyumbani ndatinda mihango ndauga guthuke njuke nyone aciari aciari ni mendaga kung'etio thengi muno ngai amurathime tutigukiaraniria inyui na ni mwoko wakwa no murathie na mbere na kuhoera bururi tuthie na mbere na kuhoera bururi iari ciwoka ni ngakuonia macani na nguo ni uria matuagwo guku gwitu macani ni maingira ni mathaka muno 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 riu nakuo guku nikuo gikabu na buti guku murona na migunda ino niyo ndimwiraga yagurirwo aciari kana andu aria magurite guku amwe na aciari akwa magurire na mbeca cia macani riu ugo niguo guku riu nikuo gikabu na buti gicagi giki ni gicagi kinene we ukire na biu na guku gwitu ti kuru uguo no tukionaga ngai riu nao aria me gicagi giki ni makigeragia kurima makarima waru makarima indo citiganite iri njira ya gutindika muturire na mbere na aria mena ng'ombe makarithia thank you so much ni ndakena muno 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 guku buroti itionekaga in fact guku kwagairwo kwari kwa Unilever kambuni ino ya macani aciari aria matua macani nio magurire no ingiigua no ndimwire no ni gukiri goro hanini tondu muona ni kundu gukurite riu riria ndiigua kaburoti ka redio no ucio wanjira ni arendaga buroti mwari wa ndicu ni ndigwethera Rui ngiumira bara ya ngari ri niguo kuona macani mathaka ni gukagwo picnic imutigwa twana tutugaga andu aria moka guku picnic ati moka na pizza uyi oru monagira pizza kuraihu muno otherwise god bless you so much ndakena muno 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 ni undu wa gukorwo hamwe na inywe tugekanira hinya aria wahota wacoka kwanyu gicagi twana twakuga twikira hinya
niudu wogoshi wali tori ya gai. Bye bye.